Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na katika video hii ya leo bado tupo katika kipengele cha link na tutaenda kufahamishana namna gani ya kuweza kulinki sehemu ya web page yetu katika page moja. Unahitaji kuweza kulink, upo chini, una link juu na user akiclick katika hiyo link iliyopo chini moja kwa moja inapelekwa juu kabisa ya hiyo page. Nadhani kitu hichi tumesha experience tulio wengi ambao tunatembelea katika site mbalimbali. Ndio kitu ambacho tutakwenda kukifanya leo. So nitatengeneza mimi hapa faili yangu ambayo nitaiita link_same_page. Okay, .html. Then nitaweka skeleton yangu HTML kama kawaida, shift 1 ! Click enter au tab, then nitaita hii linking. Okay, linking to a specific part, then to save. Humu ndani sasa nitaweka content zangu, na hii inakuwa vizuri ikiwa hiyo page yako ipo na content nyingi. Kwa mimi nitajaribu kutengeneza lorem ipsum hapa, paragraph nyingi kidogo, na kuweza kuoneshana namna gani ya kuweza kulink sehemu fulani ya web page yako. So nitatengeneza kwanza heading 1 ambao nitaiita link, then baada ya hapo nitatengeneza paragraph zangu kadhaa. Paragraph nitaweka lorem ipsum, nitaweka ×3 niweze kupata kubwa. Click enter, kwa nimepata paragraph kubwa kama hii. Then nitaiweka vizuri hii paragraph yangu ya lorem ipsum. Okay, tuweze kuiona vizuri katika editor yetu. Then baada ya kuweka fresh, wacha sasa nitengeneze na paragraph nyingine kwa kuweza kuchukua hii paragraph ya kwanza na icopy, natengeneza paragraph nyingine hapa. Ctrl V kupaste, Ctrl V kupaste. Nimeshatengeneza paragraph 3 hizo ambazo ni refu sana. Kwa hiyo Ctrl V paste, Ctrl V, then shafika 5, nita save. Wacha tukaone kwenye browser inaonekanaje. So moja kwa moja nitakuja katika faili yangu, nita double click kufungua katika browser. Bado hatujaweza kupata ile scroll ya huku pembeni. Moja kwa moja nitakuja, nita copy hizi paragraph. Tutachukua kuanzia hapa heading 1 link na nitakuja mpaka mwisho, nitazicopy, nita paste, then nita copy, nita paste tena, nita paste tena. Okay, tupo na web page ambayo refu sana. Nita save, nitakuja katika browser yangu, nita refresh hapa, na kama unavyoona katika web page yetu sasa hivi tumepata hii bar hii ya kuscroll kwenda chini. Okay, sasa ukiwa na web page kama hivi kubwa, ni vizuri kuweza kutumia linki kuweza kulink sehemu baadhi ya hiyo web page yako ili kumrahisishia yule mtembeleaji wa hiyo website yako, na hii itakusaidia wewe sana. So sometimes unakuwa na hii kama unavyoona tuna scroll chini, lakini unakuwa na web page ambayo ina content nyingi sana kuliko hizi ambazo unaziona. So moja kwa moja hata wacha tuweke utofauti baina ya hizi linki ili tutakapo link uweze kuona namna gani ambavyo inafanya kazi. Katika hii linki hii tutaita link 1. Okay, then link ya pili tutaipa jina, nayo tutaita link 2. Okay, then link ya tatu tutaipa link 3. Save, utakuja uta refresh hapa, Ctrl R, ama hapa tu utakuja uta refresh link 1, link 2, link 3, link 4, tukuipa
jina link 4 kwa wapi? Huyu hapa link 4. Nadhani tumeshapata tofauti. So kuweza kulink sehemu ya web page yako utatumia ID. Na ID hiyo utaweka ili kuja kutumia katika hyperreference utakapo link. Kwa mfano hapa katika heading 1 utakuja utaweka ID attribute ambao ni sawa, double quotation zako utaandika jina lolote katika hii ID yako, lakini kuna masharti kidogo ya kuandika jina. Jina lisianziwe na nambari, jina lianziwe na herufi na underscore, wala lisianziwe na alama yoyote. So moja kwa moja mimi nitaandika mfano hii ni top, kwa sababu hii ni link yetu ya mwanzo. Nitaandika top ndio ID yetu, jina la ID yetu. Sasa hii inahitaji kuilink mimi, na kuilink yenyewe nitakuja kuilink katika link 4 huku katika paragrafu hii hapa ya mwisho kabisa chini huku. Nitaingia hapa ndani, nitatengeneza link nitakapomaliza tu paragrafu yangu, ambapo ndio tag tunayotumia kutengenezea linki. Hyperreference, ndani ya hyperreference utaivuta ile ID yako iliyopo juu ya sehemu ya page yako ambayo unahitaji kuilink, ambao sisi tumeiita top. Na kuweza kuiita ID unaweka hashtag, unaandika jina la ile ID uliyoipa top, then baada ya hapo unafunga link yako, na hapo utaandika tu link text yako, mfano go top. Okay, nita save yangu nikirefresh, kama unavyoona tayari nipo juu huku. Nikishuka chini kabisa nakutana na link yangu hii hapa, ipo chini hapa, go top. Akiklik hii link atapelekwa moja kwa moja juu ya hii page yetu hii. Kwa hiyo haina haja ya kuweza kutumia hii scroll kuweza kupeleka juu. Kwa hata click hapa user na itamleta huku juu. Tumelinki na hii link 1, ndipo ambapo tumeweka ID yetu, kwa hiyo imemleta juu huku. Labda angalia vizuri, tunashusha bar yetu hii. Bar ipo chini sasa hivi, link 1 hatuioni, lakini tukiklik hapa go top imetupeleka katika link 1 na bar yetu hii ipo juu. Okay? Nadhani umeweza kuona namna gani ya kuweza kulink specific part ya web page yako na kuweza kuinteract. Kama ni kubwa sana web page yako na content nyingi, ukurahisishia wewe na kumwekea yule user ambaye anatembelea site yako kuweza kuinteract na hiyo web page kiurahisi zaidi. So nadhani umeweza kuelewa jinsi gani ya kulink katika video hii ya leo. Hamna la ziada, zingatia unakuwa upo na ID, then unaiita tu ile ID yako katika hyperreference, lakini unakuwa unaanza na hashtag alafu linafuata jina la ID. Na ID unatakiwa uanze na herufi, usianze na nambari katika kuandika jina la ID, na vile vile una uwezo kuanzia na underscore pia, lakini alama nyingine ambazo hutakiwi kuzitumia uwe mwangalifu usizitumie katika kuandika jina la ID. So tuishie hapa, tukutane katika video ijayo. Tutakuja kufahamishana namna gani sasa ya kulink specific part ya page nyingine. Hii ni page moja tumelinki katika page hii, lakini pengine una page mbili, unahitaji kuweza kulink sehemu fulani ya page ya pili. Moja kwa moja ikapoint pale user yule mtembeleaji akaone pale, basi tutaweza kufanya hivyo katika video ambayo itafuata. Asante sana. Kama una maoni yoyote, wewe katika sehemu ya comment, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, share na wengine nao wapate kujifunza HTML language. Tukutane katika video ijayo.